wa Kenya kwa tukufu. Mnajua mimi Kasmo Joy. Kipchumba mwenyewe amesema ukweli kama kawaida. Nimekuwa die hard namba moja wa baba Raila Amolo Odinga. Siku mingi nimekuwa die hard ya baba. Siku mingi sana. Kuliko mtu yoyote ungeongea vibaya juu ya papa na nikuaje. Hata huyu Ruto raisi alikuwa supporter namba moja. Ninataka kusungumusa maneno hapa na munisikisa kabisa na mushia hii kitu. Kira ifikie kila mtu. Kwanini papa amepotesa kura? In 2007, the Pentagon team, which comprised of 5 people, Mwenda Sake, Joseph Onyaka, Najibu Parara, Musalia Mudavadi, William Ruto, ndio raisi sahi, na papa Raila Amolo Odinga. The Pentagon. Raila Amolo Odinga alishinda Kibaki more than 1 million votes. Yule alikuwa spoiler ni nani? Spoiler wa Raila 2007. Mwenye aliipa kura ya papa 2007 ni Mata Karua. Alikuwa mukali. She was young and energetic. Alikuwa mukali, yeye ndiye aliiba kura ya papa 2007. Atuelese kwa Kenya ukweli. Sasa anasema papa ameibiwa kura. Atuambie nani aliiba kura. Yeye mwenyewe ndiye aliiba na Uhuru Kenyatta. Hii safari ya ODM walianza pamoja akiwa na Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Stephen Kalonzo Musyoka. Uhuru Kenyatta akaamua kusapoti mondo wanyo mbake baki. Huyu Kalonzo Musyoka kupitia kwa Manzo, Danson Manzo, wakaipa ODM original na chama sababu ilikuwa registered under Manzo. Vitu akasambaratisha ODM. Akatumika vibaya Kalonzo, akaenda akasimama kuharibu kura ya papa. Alikuwa spoiler. Hata hivyo Raila alishinda kura. Alishinda more than 1 million. Kibaki akakuwa sworn in usiku saa 3 usiku State House. He was sworn in State House. Aliiba. Hata penya mirara na bibi yake wanajua waliibia Raila kura. Na mwenye aliiba ni huyu Mata Karua. Raila anasahau haraka sana. 2013. Spoiler alikuwa ni huyu Musalia Mudavadi. Alitumika na chama ya Kioni. Ati anajifanya nini? Yeye ni rafiki ya papa. Alitumika endo walibu kura. Kaa ichukua kama yeye Kioni kama running mate yako. Ile kura Musali alipata ilikuwa ya Raila 500 and something votes. Uhuru alishinda Raila only 80,000. Kama Musali hakusimama ama kuspoil yeye na Kioni, Raila angekuwa president. 2017, wanaume walisimama wawili, Uhuru Kenyatta na papa. Papa mwenyewe atuambie, aulise rafiki yake, anasema ni rafiki yake, amuulise vile alimuibia kura. Vile waliiba kura, kuliko kuja kusema ameipiwa hapa saa hii. Hiyo saba anasema ifunguliwe, wacha Uhuru amfungulie saba kwanza. Ndio tujue vile kulienda 2017, uchaguzi huo. Sasa 2022, kama Raila Amolo Odinga angefanya handshake na Uhuru Kenyatta mwenye hakumsaidia, angekuwa raisi sahi. Angeshinda kura mingi. Ruto akakuwa mwerevu, akatoroka huko, akaacha Uhuru. Angekuwa royo kwa Uhuru Kenyatta asikisa maneno yake. Ati my president, I'm royal to my president. Angekuwa raisi, angeacha kwa mata. Akakuwa mwerevu, akatoroka, akaacha papa huko ndani kwa shida. Ndiyo maana Raila angeshinda kama hangesikana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alipoteza papa. Angekuwa mzuri, angemkambenia, angeenda naye Mount Kenya. Hakuna
Kwa nini Raila alipoteza 2022? Raila alitegemea deep state. Ati kuna system, kuna deep state. Ma agents, hivi ndio baba alipoteza kura yake. Ma agents hakukuwa na ma agent. Na wale ma agents alikuwa hakuwalipa. Mtu anatoka kwa nyumba waenda kusimamia kura, uchakunywa acha chai, hata breakfast. Arabu unakucha. Unakuta mtu wako na 10,000. 20,000 anakupea ukiwa agent wa baba. Unatoroka, unatoka kwa line unaenda. Eh? Polling stations mingi ilikuwa haina ma agent. Kura ikihesabiwa hata Ucentro, papa alipata kura mingi. Hakukuwa na ma agent sababu hakulipa. Raila ako na pesa mingi. Kama angetumia pesa, alipe ma agent. Hata Nairobi ma agent walikuwa anapewa 10,000, 20,000 anatoka. Hivyo ndio Raila alipoteza. Hii uchaguzi ilikuwa ni yake. Eh? Na tena Rivali Chebukati walianza mapema ati Chebukati must go, Chebukati must go. Rivali ni mtu wa kupembelezwa. Ni kama kupembeleza pipi ya kupe. Ni kama kupembeleza mwanamke ya kupe. Lazima umupembeleze ndiye akue na feeling. So Chebukati mulimsukuma vibaya. Eh, Rivali ndio maana papa alipoteza. Agent hakukuwa naye. Papa hataki kutumia pesa. Alikuwa anategemea deep state. Na Uhuru Kenyatta ndiye alimharibia. Spoiler, hakuna kitu Uhuru Kenyatta alisaidia papa. Ni spoiler. Akamletea mata Karua, mwenye aliibia Raila kura. Atichukua mata Karua akue running mate yako. Akatanganya yeye kama mtoto. Ati niweke Polycap igate kama gavana Nairobi. Anatanganya papa. Papa alicheswa akatanganywa. Na hii kitu inaitwa handshake ndiye imemwalipia. Kama Raila Amolo Odinga papa ange simama, ange sikana na Uhuru Kenyatta atini handshake. Saa hii haki ya nyasaya ya Jerika, nyasaya yomo. Ngai mwe. Saa hii Raila angekuwa rais. Vile tunazungumza. Sasa wamefanya Raila amekuwa mzee. Wamempoteza. Wamempoteza. Sasa amekuja kuchukua Marichet. 2017. 2017.